za ndani. Ni kijana sasa anapata hela siku hizi, hawezi sustainiwa. Sasa hawezi kuwa umbo ya Willy Paul tena. Huyu hawezi kuwa umbo huyu. Lakini zako pia ni nazo za ndani. Tupige za ndani basi tusikie. Za ndani. Sema basi za ndani. Sikia unaonekana Spring Valley sana. Ule mwanamke unaonekana nani? Mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ni mtoto wa kiume. Sikia nimeonekana na nini? Na mwanamume. Mwanamke. Sio mwanaume. Lakini si mmoja. Also beautiful and amazing people. Tuko hapa Gitwe Girls and we're here for the talent search and guess what? Guess what? Guess what? Now. Not about who is laughing now. Zandani? Zandani sasa. Hebu kwanza mulika huko. Angalia msanii. Habari ya msanii? Ah, mzuri sana. Flames uko wapi? Nashukuru. Kwanza you are looking good. Eh? Ah, Mungu anafanya mambo. Mungu anasifiwa. Tunajikaza tu. So, how was the industry been? Industry imekuwa fiti na shukuru. Penye tumefika sasa inaweza sema ni Mungu. Si mdomo tu, unajokiwa na mdomo mingi hakuna penye utaenda. Ni Mungu tu. Piga magoti hadi nguo iraruke. Kasipul unaonaje kwa wewe? Ngoja nikuulize, angalia luku. Yaani huyu ni dancer. Huyu anafanya shughuli zingine na anang'ara kushinda wasanii. Angalia. Angamwangalie. Amwangalie. Ngojea babu nakupanga. Huyu yuang'ara sana. Niliyai muona na ulipozee huyu. Za ndani hizi. Sijui kwa walizinguana ama wakuzinguana. Na kama walizinguana tutajua. Wacha niseme hizo. Have you ever worked with Willy Paul? Yeah, nimework na Willy na bado hatujaachana yani hatujazinguana. I want to understand, mliwork naye during the gospel time ama even the secular? Zote, gospel to secular na Maybe what happened? Hakuna kitu imehappen, bado tuko pamoja. Sikiza, hawajakosana za ndani. Ni kijana sasa anapata hela siku hizi, hawezi sustainiwa. Sasa hawezi kuwa umbo ya Willy Paul tena. Huyu hawezi kuwa umbo huyu. Sasa ametoka huko. Huyu sasa sio umbwa. Huyu sasa amejisimamia kwa maumbo zake ameingia. Unajiona maumbo zake, ule ni umbo wake, ule ni umbo wako. Una umbo watatu. So ukikua kama wewe ni umbo wa mtu ukishakuwa, unakuwa pia mwenye umbwa. Sasa ndo huyu shek. Wacha ajitetee. Lakini nataka nikwambie hivi, mwambie Willy Paul arudi kwa gospel. Huko ataoga, atakuwa anapiga aendi kwa sababu msingi wa Willy Paul ni gospel. Huwezi toka gospel na utembee. Bado anapiga kazi safi. Si unaona anapiga kazi safi. Willy Paul ni msanii mkubwa sana mwenye ana talanta, lakini talanta yake ni ya gospel. Mwambie hivyo. Willy Paul ameacha gospel akaanza kwenda gym. Siku hizi ni mkubwa na anadhani juzi ameongea vibaya, amesema ya kwamba kwa Coke Studio hata kwamba wakumuita kwa hiyo Coke Africa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Tunajua ni msanii mkubwa, lakini the fact that alitoka kwa gospel angeitwa. Alafu saa hii anasema calligraph ameenda huko. Kama anaweza amepiga gym, sasa tafuta calligraph apigana na calligraph. Acha nikuambie. Unajua kwa nini wajamuita kwa Coke Studio? Kwa sababu wanajua ni msanii mkali, si unajua. So ule pia ni msanii mkali yenye angeitwa pale angefunika. That's why ndio ndo nimesema kali ni msanii mkubwa. Poze ni msanii mkubwa. Unapata hiyo pointi? Lakini Poze, the fact that aliacha gospel, ajifikirie, ajiulize kwamba msingi yake ilikuwa ya wapi? Ilikuwa ni msingi ya gospel. Poze ndo msanii mwenye ana vocal kubwa sana Kenya mzima. Lakin, na East Africa hatuwezi mkompea na Diamond. Lakini tangu anza kuingia jima na kiburi. Mwambie tumesema na kiburi. Si kiburi. Unajua maybe you pia. Can tell us. Unajua si kiburi, unajua pia. Yeah. Ndio kwenyu labda mnaona na kiburi, but unajua si wenye tumekaa naye. Umeona poza kutembea. Unajua pesa itembei. Pesa itembei. Tulia kijana. Wako hivi. Unaona? Poza kiana anaenda hivi. Anadhani anaweza piga mtu yote yule poze. Mwambie poze. Gospel ndio inamfaa, shekhe. Gospel ndio inamfaa. Kwa sababu msingi yake ni ya gospel. But mimi naona zote zinamfaa kwa sahihi. Huyu ndo kamdanganya poze huyu mtoto. Sijamdanganya. Kamdanganya poze huyu. Siwasikia vile anaongea, wewe ndo kumdanganya poze. Sijamdanganya. Umemdanganya, umeshatoka, umeanza siku hizo unavaa chain, umeachana na poze. Wewe sio umbwa poze tena. Ah, ndio unakwambia za ndani hizi shekhe. Ah. Za ndani. Hizo ni za watu tu but sijaachana nayo. Ni kazi. Bora siwaone siku hizi pamoja. Bora siwaone siku hizi pamoja. Unajua hizi ngoma za sahia zina danso. Ni za kusikiza tu kwanza. But tujaachana. All in all mpelekea habari ya kwamba habari tunampenda. Mpelekea na kaa unampigia simu, mwambie ni msanii mkubwa tunamtambua. Tunasema kwa Africa wamefanya vizuri. Despite lazima wachoose mtu mmoja. Calligraph amejaribu pia kazi. Ako na kazi fiti. Poze ni msanii mkubwa. All in all wangeweza chukuliwa wawili. Kasipul, before uende, like tuliona Poze juzi aliachana na Miss P.
Maybe unaweza mu-advise kama ndugu yako. Unaweza kana mwanamke, utaendaje gym na ukae na mwanamke? Mtu wa gym mai kuona mtu wote, mai ona bouncer wote na mwanamke. Kazi ni kwa gym. Unaweza enda gym na kuona utakuwa na gym utapanda mwanamke ama utapanda chuma. Kuna tofauti. Wacha hizo zawara chana hizo. Ule hawezi kuwa, hawezi. Mwambia ache gym concentrate na mwanamke. Number one. Number two, afukuze vijana wake wote wa mkono. Pozo ukimpata na kanga na vijana wanne kwa gari. Mwanamke atakaa wapi? Mwanamke atakaa wapi? Wewe utakuwa unatembea na wanaume wenzako kwa na mandevu kila siku na mwanamke akae na kwa gari. Awafukuze. Unapata hiyo point? Uwezi tembea na maumbo ya wanaume na uexpect bibi akae na wewe. Awache gym, awache wanaume, atafute Miss P, and uweze piga gym na kuwa na mwanamke, wewe unionyesha bouncer mwenye mike kuwa na mwanamke. Calligraph. Eh? Calligraph si yako na mwanamke. Ana bibi, ameoa, pozea jai oa. Ameoa. Pozea na tabi. Ako wapi, kawa wapi. Kawa wapi. Ameoa, ameoa. Wewe umemtangulia kuoa, pozea jai oa. Wewe wacha bana. Sijaoa bana. Huyu ana mke huyu. Huyu namjua. Mke wake. Ukienda pala pala nituwa tindegwa, utamuona mke wake huu na mjua. Yuhu ya tindegwa huu. Wacha unaharibu bana. Simu nakwambia. So, Jackie, ukiona mwanaume anashinda kwa gym, wachana nae. Mwanaume wote anabeba chuma hata kubeba. Wanapenda chuma kushinda wanawake. Mwanaume mzuri ni mwenye. Aendi chuma, afanye nini. Kazi yake akona wanu pa kama. Mina kana mwanamke, mwana mina kana wanawake. Mwana mina kana wanawake. So, huyu, akona bibi, ongea hapa useme manena mwisho toke kwa ikitu. Mimi na girlfriend, sina bibi. Sijawa bado. Unaona? Unaona sura nyatembea na pose kuna mtu mbaya. Ah, nina girlfriend lakini sina bibi. Girlfriend wangu mrembo. Girlfriend na pose yuko wapi? Eh? Girlfriend na pose yuko wapi? Ah, hiyo siwezi jibu kwa saa hii cause Simon yeye ndio anaweza jibu hiyo. Bas. Tunamalizia kwa kusema pose ni msanii mkubwa, msanii wa nguvu, tuzidi kumsupport. Despite akwenda kwa Africa, yeye ndio the best artist, but all in all big up to pose. Lakini kitu moja, awache gym. A concentrate na wanawake. The next thing ataka hapo huyo mtoto ataka hapo atakuwa gumba. Atafikisha 50 years kama ni gumba, mimi nakwambia. Kuna watu hii town usiwachukulie serious. Mmoja ni pose, mwingine ni kido. Kido ni kuvuka ndevu. Ana kitu yoyote, kazi ni kuvuka ndevu. Mtu mwanaume anavuka ndevu anachana ndevu. Jiulize mara mbili na kusaidia Jackie. Lakini zako pia ni nazo za ndani. Tupige za ndani basi tusikie. Za ndani. Sema basi za ndani. Sikia unaonekana Spring Valley sana. Ule mwanamke unaonekana nani? Mimi mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kiume, sikia nimeonekana na nini? Na mwanamume, mwanamke, sio mwanao? Lakini si mmoja, si mmoja. Ndio za nani? Mimi na function.